lakini jambo ambalo hatuwezi kuliacha lipite kavukavu ni jambo la kuwahimiza mashabiki wa mpira Tanzania kununua tiketi. Mpaka sasa zimemalizika tiketi za VIPA peke yake. Kwa hiyo tungependa kuona hii leo siku ya Jumatano tunamaliza VIPB ili tumalizie madaraja mengine. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki wa mpira wa timu zote mbili, hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club, tujitokeze kwa wingi kwenye kununua tiketi tarehe 19. Tunawahitaji kwa wingi vibaya mno uwanjani siku hiyo. Na maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri. Wana Simba tusiwe na wasiwasi wala mashaka mashaka. Tununue tiketi tuwezavyo tarehe 19, twende tukamkaange mtu tukiwa na mdhamini wetu mpya.